Kilio cha haki. Chanzo halisi cha ugonjwa ukimwi hakijabainika, huku ikidaiwa kwamba ulitokana na nyani. Watafiti walibainisha kwamba vilikuwapo aina ya virusi vilivyowaathiri nyani vilivyoitwa simian immunodeficiency virus SIV, na vilikuwa na dalili sawa na vile vilivyowapata binadamu. Wengi walioathiriwa mara ya kwanza ilibainika kwamba walikuwa walaji wa nyama ya nyani, na huenda viini vilivyokuwa katika nyani viliingia milini mwa binadamu na kujibadilisha kuwa virusi vya HIV. Madaktari pia walichanganyikiwa wasijue jinsi ya kuwashughulikia waathiriwa hao. Na sasa inaelekea kwamba makosa kadhaa yalifanyika katika kudhibiti ugonjwa huo, kwani baadhi ya waathiriwa akina mama walijipata katika hali ya kulazimishwa kutumia mbinu za upangaji uzazi zilizokuwa na madhara makubwa kwao. Mimi nilifungwa kitambo kidogo. Nakutana na mama Grace Odhiambo, japo si jina lake halisi. Anaamini kwamba aliupata ugonjwa huo miaka ya 90. Kulingana naye, alikatwa kizazi wakati wa kujifungua. Kenye kilinisababisha nikafungwa, mume mwenye alikuwa amenioa ndio alishauriana na daktari nikaweza kufungwa. Kwa sababu yeye alijua ameambukizwa, na sijui ilikuwa naona tutakufa tuache watoto wote mayatima, sijui nini, sijui sinjoi kujua mpaka wa leo. Wakati nilizaa, nilifanyiwa operation ndio hapo nikafungwa. Nimezaa watoto wawili na wote hakuna mwenye ako hai, wote walikufa. Lakini je, alijua vipi kwamba amefungwa kizazi? Nilikuja kujua kama 10-11 years baadaye. Baada ya kujua hali yangu ya HIV na baada ya kupata mafunzo, nilikuja kujua kumbe mtu anaweza pata mtoto. Sasa katika ile hali ya kutafuta mtoto, ndio nikatumwa scan. Scan nikaambiwa siwezi nikazaa. Sasa nikauliza kwa nini siwezi nikazaa? Nikaambiwa ulifungwa kuzaa, uwezi ukafanya nini ukazaa. So mimi nikiimagine sinjawahi kuninika, ambia daktari mimi hata family planning huwa situmii na sinjawahi kutumia. So daktari akaniambia niende nishauriane na mume wangu. Wakati nilimwambia hivyo, yeye alienda na akaoa. Akaniambia hiyo story hataki kuwahi kusikia kiongelelewa. So baadaye alikuja akaniambia, "Wewe juu uwezi ukazaa. Unakumbuka ule mtoto alikufa ni miaka ngapi yeye amekufa, na unajua unaweza sasa hii uwezi ukazaa." So mimi ndio nikajijazia, yeye ndio alishauriana na hao watu wakanifunga kuzaa. Mama mwingine ambaye pia ninampa jina Roslyn Nafula, vile vile analalamikia masaibu yayo hayo ya kufungwa kizazi. Wakati nilijipata niko na mimba, kwenda kujifungua nilijifungua watoto wawili mapacha. Nikaanza kuambiwa family planning, niende nifungwe nikuza. Nani alikuwa anakuambia? Nasi mwenye alikuwa in charge. Tulikuwa na maziwa ya mkebe ya nani. Walikuwa nakwambia, "Ndiposa tuendelee kukupatia hii maziwa, ni lazima ufungwe kuzaa." Nilikuwa na harasiwa mpaka nikajua hawa watoto nikianza kuwanyonyesha tayari nitawapatia virusi. Sasa ilibidi niende nifungwe. Anasema baada ya hayo alikubaliwa kuendelea na mpango wa kuachukulia wanawe maziwa hospitalini. Watoto wangu waliendelea na maziwa, ambapo after 1.5 years watoto walipimwa na wakapatikana wako negative. Kilio cha haki. Mungu akiumba mwanamke na mayai yake yakizaa hakuwa mjinga. Ulikuwa unafungwa tu life ukisikia. Niliona shida. Kulingana na Nafula, hatua hiyo ilimfanya kuachwa na mmewe kwa kuwa asingeweza tena kuzaa. Tukiongea na wewe, mali nilikuwa nimeoleka nilifukuzwa. Mwanaume kwanza akisikia uzai, anaonanga wewe, sasa ni kazi gani utafanya kwake? Kinachomgadhabisha zaidi ni kwamba hakupewa ushauri wakati wa kufungwa kizazi ili afanye uamuzi wa busara. Hata kama wataendelea kufunga wamama, mtu apelekwe mafundisho, ajue advantage na disadvantage. Ndio sasa yeye mwenyewe aamue kufungwa. Kilio chake ni sawa na cha mama Grace Odhiambo anayewalaumu madaktari waliomfunga kizazi. Mimi Mungu hakuniumba sina uwezo wa kuzaa. Aliniumba nikiwa na uwezo wa kuzaa kama mama mwingine ule. Na saizi sina watoto. Hata kama niko na watoto si wangu. Una imagine huwa na feel aje? Mtu alininyima haki yangu ya kuzaa, nilee watoto wenye si wangu. Ndio uende ikawa wakati huo, hiyo ndio nini yenye waliona wananisaidia, na katika njia moja ya kunisaidia ikawa ni njia moja ya kunidhulumu. Lakini katika ulimwengu ambao tunaishi saa hii, kuna mama anafanywa hiyo sterilization kwa vile ako na HIV. Na sasa kwa ushirikiano na wanawake wengine wamewasilisha kesi mahakamani kupitia wakili wao Sandra Ochola. Natoka katika institution inaitwa Kelin.
Kelini najihusisha na mambo ya afya na haki za kibinadamu, na ndio sababu Kelini kajiunga na hii kesi. Ni wanawake wangapi ambao unawawakilisha kwenye kesi hii? Kuna kesi mbili. Ya kwanza ni mwanamke moja ambaye pia anatafuta haki, na kesi ya pili kuna